safarande wanza uzana. Assalamu alaykum watukufu. Zebaraka na zimwendeleeni. Yeheri na ijilie imasiwa. Ye amani iundrihe bakomori harmwensi hatu. Hakukanga mbonao haina mtamwezi izjiriyo harmwensi hatu. Hena mtamwezi nga mtungo hishi ya mjina mjika ungu wajibwa nao. Kujaparu hishi ya wambo kaye mahakama wafanyeza la dhimu ili wandu wanuka wandu wenye shia kosa shinu. Wende warengwa. Wende wahukumdwa. Hawende wajita mke ndongo hindini zaka utongeza. Habeshele yanga mjua ukaya wakati ya almarhum Muhammad Taki Abdul Karim itedo idziro shijiri waharmwensi ya hatu titongeza bangadhi ya wanadamu wafariki bahemini utende ya shendo shinu harengwa harumi wa yeman katala kuti la bwakomos ija ranzo wakati kwa mdo wazali yasumani ya lo harmwayezi ndrabo deizambilu wa wakomos. Kabatubira, mtamwezi raha mweja shauka ngabu mji, ngabu mwana, ngabu wandu. Ikao, waralo hito hata ngabu watinzo wa hamamu na mwisi. Ngaharu mwenti hatu. Noka mtishie mahakama yefanyi la dhimu. Zifanyishie. Ilo wandu wanuwa parisi wa hukumulo. Shaili ndi hamande maji kwa wanungwa wanao hotinza mwananya. Ngaharu mwenti hatu. Shaizo pia dazile kawe sirikali kwa tufanya. Ela dhimu zifanyishie. Ilo wakomori wa hunde amani, ilo wakomori wa kiharma maisha. Ya usalama. Mziwone izweka hundu wazali Athmani henda hemona sunzini. Wakatika o, wa ulemengu wende, wa fikiri, wa wone. Henda mdru ya mbeizweka hundu wazali Athmani shihe. Ili wandu wa hui wa binada wikao. Waharimwe mahamengu mitani rei. Igabidibanu, gabajo katabu zinji uharma zentibali na mbali. Haswa na zentibali mandeza hatu wikao. Gazenshio, pobarijuu. Zandongo hizo kaja zedukuru. Wakatika o, yentijiran, Madagascar. Wamba hizo kao ndeza husu. Wusawa wa hentia hao. Nande ya husu lezi ya pars. Bahile kalma kao ndela husu. Shesu wa shafusha maore. Azalino wanroha hewende walitowo. Harwe mahadisi kao ndela kofanyiwa na Nations Union. Ija, jume kao. Ditulanziani, lifanyiwa. Heze fikra za husu mwenye lewa hentia komori. Zatulanziani ni almarhum aliswa lihimtashiwa. Nikao ndongo zinji ya basa inu. Wandu wanu kwa tuanza zifikirilu hauzambwa. Mmoneza tutoke ondo zafanyiwa huswe baki. Ya kukai karjaparo nda rezultambi. Zajiri uharmenti ya hatu hamande za fanchi honu mwaha. Garju heya hatari wuhunde 1998. Dobaka rezultambi uharme baki ya komor. Na wakati ugarunda okaya gabo ndongo zinji za kutongeza. Rika harmo kutuzi. Bakomor. Rika harmo kutuzi le chaka utongeza. Ze rezulta zinu. Zihundre mbi. Hamande za ja juzi. Ya he rezulta za hebaki. Ika ulelo kabatu kutuzi. Shamdu nguono kaya. Emaesha no mwensho homu komor. Nguo sawa no wakati unu. Nrabo ndeza rende haukaya. Lo majahuna. Wakumoralo nayo. Hena usiku ambao nrabo. Nangishia wizo azali kawdo ya hamba. Wanuandu opposition contre la dictature alwatu aniwende wakaurongowa iyo presia hedaula kabati dictature ba mduwa he opposition hakubaliwa hafanyiwa interview harima ye journal alwatu anolo gazeti lashi daula yo dalili ya ukayanga vondongo ikaonga izala nimi zika uhe warmenti ya hatu no kaziti nzima. Tidialo kusawano kati alisali ya fariki. Tidialo kusawano kati amedabera fariki. Tidialo kusawa nukati johari ya ulo wa ya mihalarinyo. Tidialo kusawa nukati ya hukutuzi. Nguanzo dialogu nanguka ya tena lelo karizi hamando wakati kao alisali ya aloaya. Karizi hamando wakati kao amedabdala ya ulo ya. Wala karizi jo wakati kao ndo. Mame johari. Ya rengwa ya vehuwa burubwa. Ulaka jolo arabo. Mami Johar. Shaha rengwa ya vehuwa burubwa. Halafungara mzuri muse suala. Kwezu watukufu. Yeba nungwa nzunde ya ruhitwa. Ahmed Abdala Muhammad Sambi. Angwa nzunde ya ruhitwa. Mami Daliswali Himamadu. Angwa nzunde ya ruhitwa. Ikiruludha nunu.
ili wakati la juu andambe ukangara nzo fanya dialogu bange joka sawa na hizo zafanyishi hao wakati kaundo wala mapresida wa zamani warohitwa ali ze eta prisor zibiri rija haba hainu ngasira mahaishirini na haya preda wengu njio wa iha roha wa iha ka upoza hanjia hashindi wala karezo mana wala karezo mana hashindwa neka upoza ili zeyo shirja mbilozo ya kumuri ya huwa kumuri hawa nsipia na mziju wao cha Dr. Salami harengwa hafungwa lekosa yafanya karituli juwa hata jihonde lelo haukaka batsi muhakim ya paromushiria amedala Muhammad Sambi mahamira ruisaishi yanga endao umizuja o yejoka honda mahamira rutinaranzi yafungwa uo ya hamba Dr. Salami si fumar wa mahakum alhamdulillah kombu joto shaidi bara ba ti shati rakio hauti vurizabu hauti banzia mahakum ya kamili shati parwa na mandur kanzi raba entinu ya hatu rikaba na ritola lazima rifikiri ardo kashu da fanya hata rendezo ko murwele waka lazima rireja mwezi ikangomboka ya hukabonze haramo mahakume hufanya hata ngurujei izo kweli shengi wakaya wa rangi badala ya haho wakana fikra mandi za haho hudokanga upirizo bwazali asmani hizo warenda uharmainti ya hatu he kudeta waifanya he malika undo huyanyanganya hakuwa mtili wazo kaya sitifaru wata hazamba kukaya hurenge karandwe milion doro nolele humdenge humba kukaya de guvernuri waishi swashanga zija ya urenda njema we humrenda mbi izo ndi izwe kaundo Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ya dunga mvua ya dunga jua ya dunga hiza no ya tahe wa Komor wamnike aminifu hahe hoso ni mwawe ili wa umboti wewe bwazali asmani basi zendabo ngojudwa mbi kaundo wakubalio na wanu kaundo waona I dialogu ijaji. Na zibi za launa ni dialogu, zangda halilo. Marahaba mienjimu warangalia, maisha mema na reumbeoni, hanyo nsipie kama wanita.